Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Karibuni katika kipindi chetu Ufahamu. Ndugu zangu Waislamu wapendwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Musa, wa aqimis salata li dhikri, simamisha sala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Na ndio maana ukiangalia neno swala, yani ibada hii ya sala, swala ni dua, na swala mwanzo paka mwisho ni dhikr, na malengo yake hasa ni hayo, yani tumkumbuke Allah Azza wa Jalla. Maana kumkumbuka Allah ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo wako na hata kwa ulimi wako. Ilipokuwa hili likiachiwa wanadamu kutokana na mbio zao za ulimwengu, huenda wakaghafilika, wakashughulishwa, wakamsahau Mola wao, jambo ambalo ni hatari kabisa. Mwenyezi Mungu alikataza sema, wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama wale waliomsahau Mola wao wakasahau nafsi zao. Mungu alipoona hivyo, jalla jalaluhu, alifaradhisha swala. Yani ijapo mara tano kwa siku. Kama huwezi kuwa muda wako wote umkumbuka Allah kwa ulimi wako na moyo wako, basi angalau mara tano kwa siku uende ukamkumbuke Allah. Na hii ndio dhikr. Dhikrullah, ndugu zangu, ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndilo lengo la kuwekwa ibada ya sala, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ibada hii, ndugu zangu, ni ibada ambayo inakufanya wewe kwenye umri wako, maisha yako yote, masaa yanayokupitia na madakika, daiman Allah yuko kwenye akili yako na ulimi wako una majimaji kwa kumtaja Allah Azza wa Jalla. Ni jambo lenye fadhila kubwa, ni jambo adhim. Naam, kikwambia ibada ya dhikr inashinda kutoa dhahabu na fidha, kwa hadithi ya Mtume sallam, inashinda hata kupigana jihad, inashinda mengi. Ibada hii, ndugu zangu Waislamu, uzuri wake ni kwamba ni ibada nyepesi sana, sio mzito. Ni ibada nyepesi lakini malipo yake ni makubwa. Ibada hii uzuri wake ni ibada haina haja uwe katika hali maalumu, labda useme niwe na udhu, hata ukiwa huna udhu, au uwe msikitini, hata ukiwa huko msikitini. Ni ibada ijifungamanishwa na wakati wowote, labda mchana, usiku. Ni ibada kwenye hali yoyote, ukiwa mgonjwa, mzima, ibada ukiwa mjini, safarini, ibada ambayo unaweza kuifanya ukiwa umelala, umesimama, umekaa. Bali wamesifiwa na Mwenyezi Mungu hawa, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Dhikrullah, ibada hii Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anaisifu kuwa ni ibada khafifu, lakini malipo yake ni makubwa. Asema kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahman. Maneno mawili ambayo utayaona ni mepesi kwenye kuyatemka kwake, lakini maneno haya ni mazito katika mizani yaum al-qiyama, na yanampendeza Allah azza wa jalla. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Tukikaa kueleza anwaa za zile adhkar, ndugu zangu Waislamu, wallahi ni nyingi, lakini nataka niwaambie tu fadhila zake. Fadhila zake ni nyingi, lakini moja katika hizo Mwenyezi Mungu asema, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni munitaja na mimi nitawakumbuka niwataje. Ukishakumbukwa na Mungu na utajwe na Mungu, ataka ukumbuke na nani mwingine? Ndipo wanazuoni wakasema, law ibada ya dhikri ingekuwa haina fadhila isipokuwa hii peke yake, ingetosha. Fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Mwenye kumkumbuka Allah peke yake, akamtaja Allah, yuamtaja peke yake jalla jalalu. Na ukimtaja Mungu mbele za watu, Allah yuakutaja wewe mbele za watu waliokuwa bora kuliko hao. Lakini ibada hii ina sharti moja, iwe ni kwa wingi. Ya ayuha alladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabbih, mumtakasi Allah subuhi na jioni. Ina maana ibada hii ikikosekaniwa kwa wingi, basi itakosa fadhila zake. Qur'ani nzima Mungu alipozungumza kuhusu dhikr ametaja kwa wingi baada yake. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkuru Allaha kathiran wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Kwa nini yatakiwa iwe ni kwa wingi? Kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa uchache ni sifa za wanafiki. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamkumbuki Mungu isipokuwa kwa uchache. Dhikrullah, ikiwa tutaelewa maana yake, ni kukubakisha wewe mwanadamu na mafungamano na Allah katika harakati zote, na Mtume wetu ametufundisha hayo, kutoka nyumbani, kuingia, kulala, kuamka, kula, ukimaliza, kuvaa, kuvua, zote kuna adhkari zake. Ni wajibu wako mimi na wewe
kwenda kuzisoma na tuzifahamu, tuwe na sisi miongoni mwa wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Mungu amewaandalia hao msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallama taslima kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.